wapatikana ukombozi. Ni sifa na zamani lake Yesu, oh, msalabani pa Mwokozi, msalabani pa Mwokozi, wapatikana ukombozi. Ni kazi ya zamani yake Yesu, oh, msalabani pa Mwokozi, Msalabani pa Mwokozi, wapatikana ukombozi. hiyo ni kazi ya zamani, Ni kazi ya zamani yake Yesu, oh, msalabani pa Mwokozi, hiyo msalabani pa Mwokozi, wapatikana ukombozi. hiyo ni kazi ya Ni kazi ya zamani yake Yesu, oh, msalabani pa Mwokozi. Tumesamehewa dhambi, hatuna deni. Bwana amelipa yote, hatuna deni. hiyo ni kazi ya Ni zamani kazi ya zamani yake Yesu, oh, msalabani pa Mwokozi. Tumesamehewa dhambi, hatuna deni. hiyo amelipa yote, hatuna deni. hiyo ni kazi ya Ni zamani kazi ya zamani yake Yesu, oh, msalabani pa Mwokozi. Tumesamehewa dhambi, hatuna deni. Bwana amelipa yote, hatuna deni. hiyo ni kazi ya Ni zamani kazi ya zamani yake Yesu, oh, msalabani pa Mwokozi. Huyo ni mnyenyekevu, Mnyenyekevu, mvumilivu na upendo, huruma nyingi na fadhili kweli. hizo ni sifa Ni sifa za zamani zake Yesu, oh, msalabani pa Mwokozi. kweli ni mnyenyekevu, Mnyenyekevu, mvumilivu na upendo, huruma huruma nyingi na fadhili kweli. hizo ni sifa Ni sifa za zamani zake Yesu, sifa za zamani msalabani pa Mwokozi. ni mnyenyekevu.
Hakika Yesu alishinda. Tusiwe na shaka, tutamuona paradiso. Hayuko tena kaburini yeye, hayuko tena, maana Yesu alifufuka. Changamkeni dunia yote na tuimbe, alifufuka kweli, Yesu yuko hai. Hayuko tena kaburini yeye, hayuko tena, maana Yesu alifufuka. Changamkeni dunia yote na tuimbe, alifufuka kweli, Yesu yuko hai. Wakampeleka Yesu ili asulubiwe kama kondoo aendaye machinjoni, wakamchapa mijeledi zenye ndoano, akaumizwa ili niokoke. Wakampeleka Yesu ili asulubiwe kama kondoo aendaye machinjoni, wakamchapa mijeledi zenye ndoano, akaumizwa ili niokoke. Hayuko tena kaburini yeye, hayuko tena, maana Yesu alifufuka. Changamkeni dunia yote na tuimbe, alifufuka kweli, Yesu yuko hai. Weka makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Akasulubiwa Mwokozi wangu, mwenye huzuni nyingi na sikitiko. Baba yangu uliye juu mbinguni, mikononi mwako naweka roho yangu. Imekwisha yote, imekwisha. Akainama Yesu katoa roho, pazia la hekalu likapasuka. Akainama Yesu katoa roho, pazia la hekalu likapasuka. Mwishowe Yesu akazikwa, mwishowe Yesu akazikwa. Wakaweka jiwe kubwa pale kaburini, wakaweka pia walinzi wenye silaha, ili Yesu asiondoke, ili Yesu asiondoke. Wakaweka jiwe kubwa pale kaburini, wakaweka pia walinzi wenye silaha, ili Yesu asiondoke, ili Yesu asiondoke. Akasulubiwa Mwokozi wangu, mwenye huzuni nyingi na sikitiko. Baba yangu uliye juu mbinguni, mikononi mwako naweka roho yangu. Imekwisha yote, imekwisha. Akainama Yesu katoa roho, pazia la hekalu likapasuka. Akainama Yesu katoa roho, pazia la hekalu likapasuka. Mwishowe Yesu akazikwa, mwishowe Yesu akazikwa. Ukizuia maji ya mito itakubeba,
Ukichimba shimo ili mwenzako anguke, wewe peke yako ndiye utatumbukia ndani. Shetani akapata kizunguzungu na kwambia, Simba wa Yuda akamnyang'anya funguo. Simba wa Yuda akamnyang'anya funguo. Acha niimbe jina la Yesu, acha tena niimbe Simba wa Yuda. Simba wa Yuda hayuko tena kaburini. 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 Simba wa Yuda tena kaburini. Simba wa Yuda hayuko tena kaburini. Simba wa Yuda hayuko tena kaburini. Simba wa Yuda tena kaburini. Simba wa Yuda hayuko tena kaburini. Ukizuia maji ya mito itakubeba, ukizuia Fleuve Congo itakubeba, ukizuia Ruzizi itakubeba, ukichimba shimo ili mwenzako anguke, wewe peke yako ndiwe utatumbukia ndani. Shetani akapata kizunguzungu na kwambia, Simba wa Yuda kamunyang'anya funguo. Simba wa Yuda kamunyang'anya funguo. Acha niimbe jina la Yesu, acha niimbe Simba wa Yuda. Simba wa Yuda hayuko tena kaburini. Simba wa Yuda tena kaburini. Simba wa Yuda hayuko tena kaburini. Simba wa Yuda hayuko tena kaburini. Simba wa Yuda tena kaburini. Simba wa Yuda hayuko tena kaburini. Ukizuia maji ya mito itakubeba, ukizuia Fleuve Congo itakubeba, ukizuia Ruzizi itakubeba, ukichimba shimo ili mwenzako anguke, wewe peke yako ndiwe utatumbukia ndani. Shetani akapata kizunguzungu na weka makofi na vigari. Simba wa Yuda akamnyang'anya funguo. Simba wa Yuda akamnyang'anya funguo. Acha niimbe jina la Yesu, acha Simba wa Yuda hayuko tena kaburini. Simba wa Yuda tena kaburini. Simba wa Yuda hayuko tena kaburini. Simba wa Yuda hayuko tena kaburini. Simba wa Yuda tena kaburini. Simba wa Yuda hayuko tena kaburini. Joni. Tumuimbie, tumusujudu, tumuabudu, kila goti lipigwe, kila goti lipigwe, kila ulimi ukiri Yesu ni Bwana. Tumuimbie, tumusujudu, tumuabudu, kila goti lipigwe, kila goti lipigwe, kila ulimi ukiri Yesu ni Bwana. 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 Hallelujah. katika familia yetu tuliozaliwa wengine walishakufa, lakini mimi ni hai. Sio kwamba nimetenda mema wala wamefanya mabaya, lakini kwa mkono wako nimesimama. Hata asubuhi nilipoamka, tuliamka wengine walikufa kwa ajali, wengine walikufa kwa magonjwa,
Hata nyumbani tulipotoka asubuhi, tuliacha familia zetu. Kama sasa tungali hai, nikuone Jehova, ni wewe, ni wewe. Haleluya. Bwana ni Nilisema ya kwamba mavazi ni kitu kinachokusitiri, ni kitu kinachokuondolea aibu, ni kitu kinachokuondolea kufedheheka, kinaitwa mavazi. Inawezekana ikawa ni kazi, yakawa ni mavazi. Ukawa wokovu wako, likawa ni vazi. Ndoa yako, likawa ni vazi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo shetani anavichafua tushindwe kufikia uhalisia wake. Haleluya. Walipofuliwa mavazi yao, tulisoma kwenye kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 7 mstari wa 13 mpaka 15. Anasema alipoulizwa Yohana kwenye maono yake, akasema hawa wametoka wapi? Yohana akasema Bwana wangu wajua wewe. Lakini jibu lililokuja ni kwamba hawa ni wale wanaotoka katika dhiki kuu, wameyafua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Tumeendelea kutembea hapo na leo tutatembea hapo tena, na baada ya hapo tutangua na maombezi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoingia siku hii ya leo, naomba nianze kwa kusema hivi. Shida kubwa ya kanisa la Mungu kwa nyakati za mwisho, shida kubwa ya kanisa la Mungu kwa nyakati za mwisho ni kukosa kuzijua hila za adui. Narudia tena. Shida kubwa kwa kanisa la Mungu kwa nyakati za mwisho ni kukosa kuzijua hila, mawazo, fikra za adui. Niseme mfano ambao kwa nchi hii utakuwa ni mwepesi kuelewa. Wanajeshi wanapokuwa mvita kati ya jeshi la waasi na jeshi linalotetea haki za wanadamu, lazima wawe na kifaa. Kati ya vifaa vingi wanavyokuwa navyo, kati ya makombora mengi, kati ya silaha nyingi wanazokuwa nazo, lazima wawe na kifaa kinachompima adui yuko umbali gani. Hiki kifaa kinampima adui yuko umbali gani. Na hawa watu kwenye jeshi wanapewa elimu tofauti na wanajeshi wengine. Kazi yao wanapewa hicho kifaa kumwangalia adui amekaa wapi. Wasipomuona huku wanamtazama huku, wasipotazama wanaangalia huku, mpaka wampate amekaa sehemu gani, fasi ipi amekaa. Lengo sio kujifurahisha, lengo wajue mambo kadhaa. Jambo moja wapo, wajue huyu adui amekaa mkao gani, anaelekea wapi, lakini uwezo wa silaha zake zikoje, uwezo wa silaha yake imekaeje. Akishajua hilo, ni rahisi kusema piga pale. Huyu mwenye kifaa hiki ndiye anayewaamuru wanaopiga, pigeni kulia, pigeni kushoto, pigeni katikati. Hapo saizi ameondoka anaelekea huku, hapo saizi ametoka na kimbilia huku. Bila yule, wanajeshi watapoteza masasi mengi bila kumpiga adui. Sijui kama nanielewa, sijui kama nanielewa. Lakini wakiwa na hicho kifaa na huyo mtaalamu wa hicho kitu, ni rahisi kumlenga adui alipo. Na kama walikuwa na silaha ndogo, hawamlengi mpaka wachukue silaha kubwa kuliko alizo nazo. Maana watakapompiga kule, na yeye atajibu mashambulizi. Atakapojibu mashambulizi, wawe na kitu kikubwa cha kumfumua. Maisha yetu tupo kwenye vita kali. Usipozijua hila za adui, Waswahili tunasema imekula kwako.
itakusumbua sana. Ndio maana Paulo anasema hatukosi kuzijua hila. Ukizijua hila za adui kwenye maisha yako, hautanasa kwenye mitego yao. Watakapotega mitego hapa, umeshajua wametega hapa, wewe unapita upande mwingine. Wanapongoja ufie hapa, wanakuta maisha yako yanaendelea. Kwa nini? Ulishajua pale pana mtego. Ulishajua pale wameweka bomu chini. Sasa watu wengi tunanaswa kwa kukosa hicho kifaa cha kuzijua hila za adui. Sikiliza nikwambie mfano huu, utanielewa vizuri. Maadui tulionao, dunia hii tulionayo, imeongeza elimu ya mapambano. Imeongeza elimu ya mapambano. Sizungumzii habari ya nje, nazungumza habari ya kanisa. Adui ameongeza elimu ya mapambano. Iko juu sana kuliko mwaka jana. Iko juu sana. Kwa sababu lengo lake ni kulimaliza kanisa. Akilipiga kwenye mwili huu, hata rohoni ni rahisi kulikamata. Ukipigwa mwilini, rohoni ni rahisi kukamatwa. Unakuwa sawa na ugonjwa wa ukimwi. Ugonjwa wa ukimwi, kazi yake, wale wadudu wanashambulia kinga za mwili. Wakishambulia kinga za mwili, ugonjwa wowote unaweza kukuchakaza. Maana yule aliyekuwa anatakiwa kupigana hayupo. Natamani kwenye mkutano huu Bwana akupe hicho kifaa. Bwana akupe jicho la kumjua adui yako amekaa upande gani. Hatuwajui maadui kwa ajili ya kupigana nao. No. Tunawajua maadui kwa sababu tunahitaji kukwepa hila zao. Haleluya. Kuja nikupe mfano wangu ulionitokea juzi. Kama si Bwana kuniokoa, adui kuna kitu alilenga. Ubaya zaidi, hila za adui zimejificha sana. Kuzigundua kwamba ni adui, unahitaji neema ya Mungu. Kujua kwamba huyu ni adui, unahitaji sana neema ya Mungu. Siku moja kwenye mji wetu, ni hapa karibuni, kabla tunaingia, sisi huwa tukimaliza mkutano mkubwa wa Pentecost, nilipokuwa kwenye maandalizi ya ule mkutano, tumemaliza, nikaletewa taarifa na mshirika wa kwangu. Anasema, mama, kuna watu wamenifuata. Hawa watu wamenifuata, wanasema wao ni makanisa tofauti, wamejiunganisha pamoja, wanafanya ibada pamoja. Nisikilize kwa umakini, mtu wa Mungu. Wamejikusanya pamoja, wana kikundi chao, wanafanya maombi pamoja. Sasa wameamua kuja kutoa sadaka kwako. Nikasema, umesemaje? Amenifuata ofisini. Akasema ni kikundi cha watu fulani, wamejikusanya pamoja, wanafanyaga ibada zao za maombi kwenye vyumba vya maombi. Sasa wameamua kuleta sadaka kwako. Nikamwambia, wanatakaje? Akasema wanakutana muda fulani na wanataka either waje kwako au wewe utakachowaambia wafanye. Mimi kwa haraka haraka nikamwambia, waambie nitakutana nao kesho saa 3. Akasema sawa, akaenda kuambia. Wakafurahi sana. Walipokuwa wamefurahi, usiku nimeomba nikakuta roho huku ndani. Roho Mtakatifu amepoteza. Sina amani. Natamani kuomba. Nikiomba naona natamani kuomba tena. Nilipoendelea kuomba tena, maana nimejifunza kumtii Roho Mtakatifu, nikajua kuna jambo nataka kuongea. Usiku nikaona ndoto hii. Nikaota ndoto hii. Mama yangu alifariki miaka mingi, alikufaga miaka mingi sana, na sijawahi kumuota. Nikashangaa mama yangu anakuja. Mimi tuko kwenye njia moja na mama. Yeye yuko mbele, mimi niko nyuma kidogo. Namfuata, kuna njia kubwa tunapita. Sasa tunatembea kwenye ile njia,
Pembeni namuona mdogo wa mama ambaye ni mjomba wangu. Amenifurahia sana. Ananiambia njoo, Nyisake njoo, nilikumisi njoo. Sasa mimi nataka nitoke kwenye ile njia, niende kwenye ile nyumba alimo mjomba. Mama yangu aligeuka kwa hasira. Sijawahi kumpata akiwa duniani na hasira ile. Akaniambia unaenda wapi? Kaniita mara 3. Nyisake unaenda wapi? Nikasema naenda kwa mjomba. Akaniambia maneno haya. Ukiwa kwenye njia hii, karudia mara 3. Ukiwa kwenye njia hii, sio kila mtu ni ndugu yako. Sio kila rafiki ni rafiki yako. Sio kila nyumba ya kuingia. Sio kila sadaka ya kupokea. Alipotamka hivyo, nikajikuta nataka nimuulize mama, kwa nini nisiende? Mama ananiita akasema, nimesema ukiwa kwenye njia hii, sio kila nyumba ya kuingia, sio kila rafiki ni rafiki yako, sio kila ndugu ni ndugu yako, na sio kila sadaka ya kupokea. Hapo akafunguka akasema, hiyo sadaka wanaotaka kukupa ndani yake imefunga nguvu ya kupoza nguvu ya Mungu iliyo ndani. Ndani ya hiyo sadaka unayoipokea. Nisikilizeni watumishi wa Mungu. Tena kuna muda mwingine wanakuletea sadaka nyumbani haunaga hata mboga. Unaletewa sadaka nyumbani haujui hata nauli ya kuendea mahali fulani hauna. Ukiona imekuja unasema huyu ni Bwana. Sio kila ving'aavyo ni dhahabu. Sio kila ving'aavyo ni dhahabu. Aliponiambia hivyo nikashituka. Niko kwenye majira yangu ya masaa yangu ambayo huwa naamshwa kuomba. Nililia sana mbele za Mungu. Ningamwambia Mungu, naomba niambie nini maana yake. Umenielekeza lakini naomba useme na mimi tena. Nisije nikakosea kesho. Sema na mimi tena. Ndipo Mungu nikasikia sauti na niambia ule ulikuwa ni mtego ambao wametegesha kwenye zile sadaka, na ungelizipokea tu, connection yako na Mungu ingepigwa kule. Unabaki ni mtumishi asiye na nguvu, asiye wa viwango vyako tena. Unabaki unasema zamani mimi nilikuwa vile, viwango vyangu na vitamani havirejei tena, maana wenzako wamesha kuweza. Kwa nini nasema hivi? Kumuona adui kabla hajakuona ni silaha nzuri sana. Kumtambua adui kabla yeye hajakuona inakupatia 1% kubwa za ushindi kwenye vita vyako. Usipomjua adui unapigwa. Hata kama una silaha unapigwa. Maana wewe umekaa unakula, kumbe adui amekuona anakufyatua. Kumbe kama ungelimuona kabla yako, kabla hajakufyatua ungemfyatua yeye. Kabla hajakupiga ungempiga yeye. Haleluya kanisa la Mungu. Haleluya kanisa la Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Watu wengi tumeingia kwenye hiyo mitego kwa sababu ya kukosa. Hatuna hicho kifaa. Tunashangaa jambo limeshatokea. Tunashangaa uchumi umeshapigwa. Tunashangaa ndoa imeshapigwa. Ndipo tunashituka, Mungu, kumbe tumepoteza uwezo wa jicho la kuona. Tumepoteza uwezo wa jicho la kuona. Tumepoteza hicho kifaa. Na kuna mambo ambayo inawezekana ulikuwa na hili jicho lakini likapotea. Kuna mambo uliyafanya yakapoteza hilo jicho. Yakilipoteza hilo jicho uingia gharama. Mwambie Bwana nataka kuona tena. Mwambie Bwana nataka kuona tena. Haleluya kanisa. Na wewe ambaye haukuwahi kuwa na hilo jicho, leo hii tutaomba Bwana akupe hilo jicho katika jina la Yesu. Kuna watu mmekula vyakula mkadhani ni vyakula, kumbe ndani kumefichwa uharibifu. Kuna watu mmepokea mavazi mkadhani ni mavazi, kumbe huko ndani kumefichwa uharibifu. Kuna watu mkaingia kusalimiana na watu, kumbe huko ndani ya mikono yake kumefichwa uharibifu. Yesu anawatuma wanafunzi, anasema nendeni wawili, lakini njiani msimsalimu mtu yeyote. Msimsalimu mtu yeyote. Unaweza ukasema mbona kusalimiana ni kazi ya watakatifu? Kusalimiana mbona ni sifa ya watakatifu? Zijue mbinu za vita ili uweze kufanikiwa. Zijue mbinu za vita ili uweze kufanikiwa. Kuna mahali Mungu akikwambia usisalimiane na mtu, mwambie tu yambo inatosha. Sio lazima.
Kuna mahali mtu Mungu anakwambia ule mti usiingie, usiingie. Haijalishi watu watakuonaje, wakuone hivyo hivyo watakavyokuona. Lakini wewe kuna kitu umekiponya kwenye nafsi yako. Bwana kutendee katika jina la Yesu aliye hai. Bwana fungue macho yako ya ndani katika jina la Yesu aliye hai. Naomba niseme neno kabla sijasoma Biblia. Usitishike kusema huyu mtu mbona ni mtumishi wa Mungu. Kipimo chetu hapo kilishatokaga zamani. Narudia tena, hujanisikia. Usitishike kusema mbona huyu mtu anaingia mkanisa. Sasa hivi maadui wabaya tunaopigana nao ni wale waliovaa vazi la kwetu. Unapokuwa vitani, adui mbaya ni yule anayevaa vazi la kwenu. Kwa sababu utakaa naye humjui. Utatoa siri ndani, mmepanga mipango hujui. Hii mipango tulipanga watatu, ni nani aliyetoa nje? Ni nani aliyepeleka upande wa adui? Kumbe kuna mtu amevaa vazi ambaye sio wa kwenu. Anavaa vazi lakini sio wa kwako. Jifunze. Kuna watu wengine tunacheza nao, tunakula nao. Ndio maana Yohana anasema walikuja kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Na kama walingelikuwa wa kwetu, wangelikaa kwetu. Walitoka kwetu ili tujue sio wote walio kwetu ni wa kwetu. Neno hili liko wazi. Mtu unakuwa naye karibu, ametoka huko umjui, ameshikamana na wewe, unadhani huyu ni wa kwetu. Angalia indicator ya rohoni nasema nini juu yako. Angalia Roho Mtakatifu anakuambia nini juu ya huyo mtu uliyeshikamana naye. Vilio vingi tulivyo navyo hapa, tumeumizwa na maskari waliovaa mavazi ya kwetu wakati hawakuwa wa kwetu. Unanielewa mtu wa Mungu? Tumelizwa na watu ambao tunao kwenye utumishi lakini sio watumishi. Sio. Tumeumizwa na watu ambao tulikaa pamoja kwenye vyumba vya maombi lakini hawakuwa wana maombi. Wameingizwa huko ili wasijue siri zetu. Si ndio Biblia inasema vile? Wamewekwa ili kujua siri zetu. Na wakitoka wakakupiga kwa kile ambacho wanakijua. Bwana akupe jicho la ndani. Bwana akupe jicho la ndani. Bwana akupe jicho la ndani. Fika viwango paka makanisani watu wanauana. Nilikuwa kwenye kanisa moja Dar es Salaam kubwa kabisa. Nimealikwa na yule bishop kubwa kanisa lake. Zaidi ya hili, ananiambia mtumishi, nimepona kufa na sumu. Na ndio ulitoa wapi sumu kaka? Mbona wewe ni mtu mwangalifu sana kula? Anasema niliwekewa na mchungaji mwenzangu. Makanisa ya Kipentekosti. Ameniwekea sumu. Niliponea hospitali. Alipokuja kunaswa anasema ni kweli, nyuma yangu kuna wengi waliosema hawamtaki huyu hapa. Usigombane na mtu kwa sababu ya kile alichokiweka ndani yake. Naomba niseme hii kabla sijasoma neno. Usigombane na mtu kwa ajili ya kile Mungu alichokiweka ndani yake. Kile kitu hakijawekwa na mwanadamu, kimewekwa na Mungu mwenyewe. Ukitaka kugombana naye utakufa wewe, yule ataendelea na kazi ya Mungu. Mungu anapomtengeneza mtu ili akalie ile nafasi, anatumia gharama kubwa sana. Kumvunja mwanadamu avunjike, aingie kwenye nafasi anayotaka Mungu, sio lele mama. Sio rahisi kumtengeneza mwanadamu kama wewe, ambaye wewe unalala, yeye halali, anawaza kazi inaendaje. Wewe unakula, yeye hali, anawaza kazi inaendaje. Kumtengeneza mwanadamu huyo sio kazi rahisi. Wote ni kanisa la Sayuni. Lakini wewe unapoasikia amani, mwingine asikia amani juu ya hali ya kanisa inavyoenda, na tamani iendelee zaidi.
kabla hajaambiwa tufunge, yeye mwenyewe huku ndani kunamwambia usile wala kunywa. Kumchonga mtu wa hivyo iko gharama. Na kama ni gharama, Mungu hata muacha aondoke kirahisi. Utaondoka wewe. Utaondoka wewe. Nasema utaondoka wewe. Jifunze kuheshimu kile ambacho Mungu ameweka ndani ya mtu mwingine. Jifunze kuheshimu kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya mtu mwingine. Wewe kama sio nafasi yako, support, mwambie sawa, Mungu akusaidie. Na hata kama kiondoka yule, hautafanya kama yeye aliyepewa hiyo nafasi. Huwezi tumika kama yeye anavyotumika. Huwezi fanya kama yeye afanyavyo. Maana kila kiti kina mafuta yake. Kila nafasi ina mafuta yake. Utanyang'anya kiti, hautanyang'anya mafuta. Utaondoa kiti, hautaondoa mafuta. Mafuta yatabaki juu yake tu. Haleluya, haleluya. Mafuta ya Daudi, hata alipokuwa anapiganishwa na Sauli, alipokimbia kwenye machimbo, kwenye maficho, kwenye mapango, mafuta yale yanamfanya watu 400 wamfuate kwenye mapango yake. Narudia tena, unaweza ondoa kiti, usiondoe mafuta yaliyoko juu yake. Daudi hayuko Yerusalemu. Daudi hayuko kwenye mji mkubwa. Amekimbia kwenye mapango ya Adulam. Amejificha huko, anaogopa kifo. Akiwa amejificha huko, watu 400 wanamwendea, wanasema uwe mtawala wetu. Waliondoa kiti, hawakuondoa mafuta juu yake. Daudi anasema sina fedha ya kuwalinda nyinyi, ya kuwatunza ninyi. Watu 400 na watunzaje? Tena Biblia inasema waliomwendea ni wenye madeni sugu, ni wenye dhiki waliochoka, ni wenye mateso waliochoka. Maana yake mafuta ya Daudi ndiyo yaliyobeba majibu yao. Mafuta ya Daudi ndiyo yaliyobeba majibu yao. Na ndiyo maana wakaona kukaa ikulu sio chochote. Ukitaka kujua mafuta ya Daudi ndiyo yaliyobeba majibu yao, kasome Biblia mbele kidogo. Anasema hawa ndiyo mashujaa aliyokuwa nao Daudi. Mashujaa ambao waliweza kupigana. Mtu mmoja anapiga jeshi la Wafilisti. Mtu mmoja anapigana na upanga paka mkono wake ukashikamana na upanga. Ndio wale wenye dhiki na shida na matatizo waliomwendea Daudi, kwa sababu mafuta yao ya ukuu yalifichwa ndani ya Daudi. Heshimu kiti ambacho Mungu ameweka ndani ya mtu. Heshimu kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya mtu. Kwa sababu unapopigana naye, ni kweli utapigana naye, lakini hautaondoa neema iliyoko ndani yake. Hautaiondoa neema iliyoko ndani yake. Hautaondoa neema iliyoko ndani yake. Unaweza ukawa na pesa, lakini hauna neema ya kumuondoa ndani yake. Pesa na neema ni vitu viwili tofauti. Pesa hainunui neema, ila neema inaleta pesa. Pesa hainunui neema, ila neema inaleta pesa. Leo anaweza kukabidhiwa kiti, hana chochote, lakini ile neema ndani yake italeta pesa ili alitumikie kusudi la Bwana. Afike Mungu anapotaka afike. Haleluya, haleluya, haleluya. Karabosaka Riko shekete karika Robo sakateribikus. Kila kitu kina neema yake, kina mafuta yake. Mafuta ndio yanayomwezesha kufanya vile anavyofanya. Kwa hiyo jichunge katika maisha yako. Ukitaka Mungu awe adui yako, pigana na mtu aliyewekwa kwenye kiti na Mungu mwenyewe. Pigana na mtumishi aliyewekewa utumishi ndani yake mwenyewe. Labda upigane na mtu ambaye yeye amejitafutia utumishi, lakini sio yule ambaye Mungu ameweka ndani. Yule aliyewekwa ndani kinalindwa kile kitu na Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndiye anayekilinda kile kitu kilichoko ndani. Niko hapa, najua Roho Mtakatifu anataka kuponya kanisa. Sikupanga kuhubiri ujumbe huu, sio. Nilichoandika hapa ni kingine.
Lakini ngoja nimpishe Roho Mtakatifu atengeneze kanisa lake. Ngoja nipishe kusudi la Mungu litimie katika hili jambo. Haleluya, watu wa Mungu. Ni nyakati za mwisho. Roho Mtakatifu anataka kazi yake iende kasi. Lakini anapoona unakuwa kizuizi, utakufa siku si zako. Utakufa kabla ya majira yako. Maana Mungu alimwambia Yoshua, nimekupa nafasi, hakuna mtu atakayesimama mbele yako. Hakuna mtu. Sio kwamba hawakuwepo, wapo, lakini hakuna atakayesimama. Maana yake nguvu zake hazitashindana na Mungu aliyemweka Yoshua. Haleluya. Haleluya. Hakuna nguvu itakayoshindana na Yoshua. Hakuna mtu atakayesimama mbele yako. Sasa jitokeze usimame mbele ya Yoshua. Mungu atakupeleka huko hata hawatajua kaburi lako lilizikwa lini. Utasababisha watoto wako wawe yatima kabla wewe hujajua, kabla ya uyatima wao. Utasababisha nyumba yako ipigwe kabla ya kupigwa kwao. Kwa sababu ulijitahidi kupigana na Mungu. Liache kusudi la Mungu lipite. Liache kusudi la Mungu lipite. Hata kama unayeona huyo hawezi, wewe muombe tu aende. Hata kama unadhani hana elimu, wewe muombe tu aende. Kinachofanya kazi hapa kwenye madhabahu ya Mungu sio elimu. Sio elimu. Sio elimu. Elimu ina mipaka yake na Mungu ana mipaka yake. Elimu ina nafasi yake na Mungu ana nafasi yake. Kama unadhani kinachoongoza ni elimu, mbona wengi wako serikalini hawaifanyi kazi? Mbona wengi wenye elimu kuliko wewe lakini hawaifanyi kazi? Hii ni ya Mungu mwenyewe. Hii ni ya Mungu mwenyewe. Alipotaka wakina Petro wafanye kazi pasipo elimu, alitengeneza elimu ndani ya kina Petro. Alitengeneza elimu ndani ya kina Petro. Watu walipowaona wakina Petro na matendo makuu, wakasema hawa walisoma wapi? Walienda shule gani? Waliingia masomo yapi? Wakatafuta wakaona hapana. Wakasema yuko na Bwana huyu. Wakagundua anatembea na Yesu. Haleluya! Haleluya! Wakapekua. Walisoma wapi? Kwa nini walisema walisoma wapi? Waliona mambo ya kielimu ndani ya Petro. Waliona uwezo wa elimu ndani ya Petro. Ndipo wanasema huyu mbona ni wa kwetu hapa? Ni mtoto wa baba yake tunamjua. Mbona hajawahi soma? Alisoma wapi? Wakapekua, mwishoni wakagundua kumbe alikuwa na Yesu. Kwa hiyo Yesu akiamua kuinua mtu mahali, hata kama hajasomaga, Yesu anakuwa elimu yake. Yesu anakuwa elimu yake. Yesu anaachilia mafuta ya elimu ndani yake. Yesu anaachilia mafuta na neema ndani yake. Haleluya. Haleluya. Mungu anataka injili yake iende kwa kasi. Usiwe kizuizi. Usiwe kizuizi. Usiwe kizuizi. Mimi nimetoka Tanzania. Nasema kwenye madhabahu hii, usiwe kizuizi. Usiwe kizuizi. Iache kazi ya Mungu ipite. Iache kazi ya Mungu ipite. Iache kazi ya Mungu iende. Kama una uwezo wa kutamani iende, support kwa maombi, support kwa nguvu, support kwa maneno. Hata kama hauna pesa, mwambie tu wewe tuko pamoja na wewe. Nenda mbele, tuko pamoja na wewe. Tuko nyuma yako. Nyanyua mikono. Mbona wale wakina Haruni walipoona mafuta yako ndani ya Musa, wao hawana hayo mafuta. Walipoenda kupigana na Waamaleki, wamesimama, akishusha mikono Musa, Israeli anapigwa. Akiinua mikono, Amaleki anashinda. Wakasema hatuwezi kumnyanyua hapa, maana mafuta ya hiki kiti yako ndani yake. Hatuwezi kumnyanyua, ila tufanye kitu kwa hekima, tunye support mikono yake. Tu support mikono yake. Wakanyanyua mikono. Walipoona wanachoka, wakapanga mawe. Jifunze kupanga mawe. Panga mawe.
Huyu aliyepewa mafuta aifanye kazi ya Bwana, muweke mawe. Maana hata wewe ukikalia kile kiti, hayo mafuta hauna, hiyo neema hauna. Hata ukikalia wewe, Israeli watapigwa. Ruhusu mwenye mafuta yake. Machozi ya walioianzisha kazi ya Mungu, usipite kinyume nao. Ruhusu kutembea ndani ya machozi yao. Kila mwanzilishi wa kazi, na ndio maana Biblia inasema tukimtazama Yesu aliyeianzisha kazi, alikuwa na mzigo juu ya ile kazi. Tukimtazama yeye na kutembea kwenye nyayo zake, tutafanikiwa. Shalom, shalom. Simama ulipo. Simama ulipo. Rikos. Robo sakateri. Rikoseketeke rikosi. Ripopasekate. Rimase. Hey. Hey. Hey, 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 hey. Yes. Tunaomba toba Bwana. Tunaomba rehema Bwana. Mahali ambapo tumeogopa maneno ya watu, tukatoka kwenye viti, tukatoka kwenye nafasi zetu, tukatoka kwenye viwango vyetu. Baba samehe, Baba samehe, Baba samehe. Turejeshe kwenye viti, rejesha kwenye viti. Wako waliokata tamaa kutokana Bwana na kupigwa vita, warejeshe kwenye viti, warejeshe kwenye nafasi, warejeshe. Yesu Mwokozi, Jemedari, Mungu wa kanisa, Mungu wa uwezo, Mungu wa neema, katika jina la Yesu, ponya kanisa lako. Tusamehe Bwana. Tusamehe Bwana. Tusamehe Bwana. Tusamehe Bwana. Tusamehe Bwana. Tusamehe Bwana. Tusamehe, tusamehe. Naomba toba, naomba toba. Korobo sekete. Tusamehe Bwana. Tusamehe Jemadari. Tusamehe Mungu wa kanisa. Tusamehe mtakatifu. Tusamehe Mungu wa huruma. Tusamehe Mungu wa neema. Tuhurumie Bwana. Tunaomba huruma. Tunaomba rehema. Tusamehe. Baba, nashuka kwako, tusamehe. Tutakase, tuhurumie. Kila nafasi ndani ya kanisa ambayo imevamiwa, Baba tusamehe katika jina la Yesu. Asante Yesu. Amen. Amen, amen, amen. Amen, amen.
Amen. Atakusanya. Aliahidi atatenda, kama mvua ishuka toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake haitarudi bure, litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema. Aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi, litatimiza mapenzi yako. Yesu litatenda alivyosema. Aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Mawazo yake Sio yetu. Oh yes Lord. Njia zake si kama zetu, mbingu zilivyo juu ya nchi, mawazo yake ni makuu. Hata giza fadhili zake, wimbo wake kwangu usifadhaike, usimame, tumainie Bwana. Mawazo yake si kama yetu, njia zake si kama Oh Yesu, oh Yesu. mbingu zilivyo juu ya nchi, mawazo yake ni makuu. Hata giza fadhili zake, wimbo wake kwangu usifadhaike, usiname, tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure, litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema. Aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na kinywa lake kwa kinywa chake halitarudi bure,
itatimiza mapenzi yake, itatenda aliyosema. Oh, atatenda. Tumainie Bwana kama mvua, imba katika roho, toka mbingu kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure, litatimiza alivyo yake, litatenda alilosema, aliahidi atatenda. Tumainie Bwana. Uliyekaa naomba simama juu. Uliyekaa naomba usimame juu. Yes. Siwezi kufanya tofauti na Roho wa Mungu anavyotaka. Siwezi kufanya tofauti na mwenye kanisa anavyotaka. Riko sakate. Nimejifunza kumpisha anapopita yeye. Nimejifunza kumpisha njia akitaka kupita. Ribosika. Hallelujah, hallelujah. Rebo. Riko sekatei bosa. Riba sakaite. Riba. Rikapaite Mungu kwa baba. Ora Huko. Ora Henda Bwana. Kaa katika uwepo wake. Yuko ameshuka. Yesu. Baba. Yesu mtakatifu. Wewe uko Mungu, wewe unakusa, wewe unatenda, wewe unajitukuza, wewe unafanya maajabu, wewe unagusa, wewe unashughulika, gusa hawa, gusa nafsi hii. Ingia rohoni, sikae mwilini. Gusa nafsi hii. Ingia rohoni, ukutane naye. Ameshuka mwenye kanisa. Hawezi kukuacha ulivyo. Ameshuka. Yesu Kristo wako. Moto huo. Moto utendao maajabu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Karaboseka. Tenda kazi. Rekosekateka. Shuka wasi. Tenda kazi Baba.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pia Roho Mtakatifu, Roho wa uweza, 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 Karabati kanisa, karabati kanisa, karabati kanisa, moto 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 moto. Kusa waliorudi nyuma. Shughulika seketera shawishi kanisa, Rekoko seketera bakosa. Rakoko seketera bekose. Repapara bakote rebekora. Repapara bakote rebekoro bosaka. Repapara bakote rebekore rebekori. Roho kanisa, roho kanisa. Roho kanisa, roho kanisa. Roho kanisa, roho kanisa. Roho bosaka rebekori. Reko seketera bakori. Reko seketera rebekore rebekori. Repapara bakote seketera rebekori. Reko seketera bekosa. Repapara bakote rebekote riboseka. Repapara bakote rebekore rebekori. Repapara bakote seketera rebekori. Repapara bakosa seketa. Repapara bakosa. Reko seketera rebekori. Repoposaka. Repoporebako. Repoposeketerebeki. Repaparabako. Repaparakosekete. Repoposeketerebekori. Repoporabakosekete. Repaparabako. Repaparabako. Rekokosekete. Rekokorebako. Rekokosekete. Rekokoseketerabako. Ripaparabakose. Ripaparabakoseketa. Dio. Dio. Rebo. Holy Spirit, Holy Spirit, Roho wa neema, Holy Spirit, Holy Spirit, Roho wa kanisa uko wapi? Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Roho Mtakatifu, Holy Spirit. You are holy. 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 Roho wa Yesu, Roho wa Yesu, You are holy. Roho wa Yesu, You are holy. You are holy. Roho wa Yesu, Rebo. Roho wa Yesu, You are holy. Roho wa Yesu, You are holy. You are holy. uko wapi? Uko wapi? You are holy. Roho wa Yesu, You are holy. uko wapi? You are holy. Tenda. You are holy. You are Roho wa holy. Yesu, You are Roho wa holy. Yesu uko You wapi? are holy. Roho wa kanisa, You are holy. Roho wa kanisa, You are holy. Roho wa kanisa. Uko wapi Baba? Uko wapi Roho wa Mungu? Ewe Roho wa Mungu uko wapi? Ewe Roho wa kanisa uko wapi? Ewe Roho wa Mungu uko wapi? Reko sekete Neema uko wapi? rebeko. Ewe You Roho are wa holy. kanisa uko wapi? You are holy. Ewe Roho You are holy. mtakatifu, You are mtakatifu. Uko You are wapi holy. Mungu? You Uko are wapi holy. mwenye uwezo? You Uko are wapi holy. mwenye mamlaka? You are Uko wapi mwenye holy. Baba You uko are wapi? holy. Roho You uliyeliongoza are holy. kanisa tangu You are wakati wa holy. Agano la Kale You are holy. ukaendelea You are holy. You are holy. Yesu Yes. Kristo You sema are kwamba holy. nitalijenga holy. kanisa You are langu holy. wala milango ya You are holy. kuzimu You haitalishinda. are holy. Wewe ulisema ya kwamba You are holy. nitalijenga kanisa wala milango ya kuzimu haitaliweza. You are holy. Haitalishinda. You are holy. Baba, You are Roho wa holy. neema, Roho You wa are kanisa, holy. Roho You are mtukufu. holy. Wewe ulisema ya You are kwamba holy. utalijenga Holy. kanisa lako wala Holy milango ya Spirit. kuzimu
haitaliweza, haitalishinda. Milango ya kuzimu haitaliweza kanisa. Milango ya kuzimu haitaliweza kanisa. Milango ya mapepo haitaliweza kanisa. Milango ya walozi haitaliweza kanisa. Milango ya wachawi haitaliweza kanisa. Baba, you are holy. kwa machabu You are holy. kwa machabu You are wewe, holy. kwa machabu You are wewe, holy. kwa machabu wewe. Ulisema ya kwamba milango ya kanisa iko wazi kwa walio wako, na ile milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Hatutashindwa milele. Huyu mama hatashindwa, huyu dada hatashindwa, huyu kaka hatashindwa. Hatutashindwa. Huyu mama hatashindwa. Huyu mama hatashindwa. Huyu naye hatashindwa. Huyu naye hatashindwa. Hatutashindwa. Huyu hatashindwa. Huyu naye hatashindwa. Na huyu hatashindwa. Na yule hatashindwa. Na yule hatashindwa. Na yule hatashindwa. Na yule hatashindwa. Na huyu hatashindwa. Kwa sababu sisi ni kanisa. Sisi ni kanisa. Kinyume na madhabahu yako, roho zote za dhuluma, achia uwepo wako, achia uwepo wako, uko mwema, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu haitalishinda kanisa lako yako. Shika tena yako, hikiza tena watu yako katika uwepo, katika kwa jina la Yesu Kristo, kwa uwezo wa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, kanisa lako liko takatifu, halitashindwa. Huyu hatashindwa, huyu hatashindwa. Tutatembea katika nyayo zako. Na yule hatashindwa, na huyu hatashindwa, na yule hatashindwa, na yule hatashindwa. Sisi sote hatutashindwa. Fungua macho ya ndani, Roho wa kanisa, fungua macho Roho ya wa ndani, kanisa, Roho wa Yesu, You are holy. Roho wa Yesu, You are holy. Roho wa Yesu, You are holy. Roho wa Mungu, You are holy. Mwekipe yetu, You are holy. Ya, mashwera yetu, You are holy. balifalo joba kwa Nene ya manapike, Bwana. You are holy. balifalo joba kwa Unatosha. You are holy. hatutashindwa. kwa jina You la are Yesu, holy. kwa jina la Tunapiga Yesu. vita, Fungua macho tunapiga vita Bwana, utufungue vilivyo macho, holy. macho ya maana roho, sisi ni macho wanadamu. ya roho, Tumenunuliwa macho kwa ya damu roho ya mwana-kondoo. yafunguke, Tumenunuliwa kwa damu ya mwana-kondoo. macho ya roho Na yule yafunguke, amenunuliwa macho kwa ya damu ya roho mwana-kondoo. yafunguke Na huyu sasa, amenunuliwa kwa damu ya yafunguke mwana-kondoo. sasa, You Na are yule holy. alinunuliwa yafunguke kwa damu ya sasa, mwana-kondoo. tuone Na yule sawa sawa. alinunuliwa You are holy. kwa damu ya mwana-kondoo. Tuwajue You are sasa. holy. Alinunuliwa Kwa uwezo. kwa damu ya mwana-kondoo. You are holy. Hatutashindwa. Ijulikane Jehova, karabati kanisa, karabati kanisa, karabati mioyo. Tunayaweza yote. Tunayaweza yote. Kanisa lako liko takatifu. You are holy. Maana yule Roho wa kanisa, You are yule holy. Roho wa neema, You yule are Roho wa holy. neema yako. yuko You are hapa. holy. Yule Roho wa You are kanisa holy. yuko hapa. Kanisa. You are holy. Tembelea kanisa. Kwa sababu Karaboseka. Roho wa kanisa Ribo. Kati yetu. Katika anafanya jina la ishara, Yesu, katika jina la anafanya Yesu. miujiza. Nguvu ya Mungu Ay, ishuke ay, juu ay, yako. ay. Katika jina la Asante Yesu. Vimbe ukaondoke sasa. Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Vimbe ukaondoke Asante, sasa. Mungu wa mbingu Mtakatifu, zote. Roho Mtakatifu. Vimbe ukaondoke sasa. Kwa sababu ya wema Vimbe ukaondoke sasa. wakishashindwa, Kwa damu ya Yesu. kamwe. Wakisha tena. Hatutashindwa damu ya kamwe. agano. Hatutashindwa Vimbe kamwe. ukaondoke sasa. Hatutashindwa Vimbe kamwe. ukaondoke Na sasa. huyu Pandisha hatashindwa. viwango. Vimbe ukaondoke Na yule sasa. hatashindwa. Kwa damu ya Sote mwana-kondoo. tutatembea Rebo katika kota nyayo raba zako. koshi. Na huyu hatashindwa. Ripa Na yule para hatashindwa. Na Vimbe yule ukaondoke hatashindwa. sasa. Na yule hatashindwa. ukaondoke sasa. Kwa sababu Vimbe ukaondoke sasa. Karabati Vimbe kanisa. ukaondoke. Katika jina la Tumenunuliwa. Yesu. Pepo la kansa.
kwa ile kazi ya msalaba. likanyauke Tumenunuliwa kwa jina la Yesu. hatupe chini ya Kwa laana. jina la Yesu. Kwa maana Kristo Kwa jina la Yesu. Kiroho ya uokoa huu. Nguvu ya Mungu. Macho ya kiroho. Nguvu ya Mungu. Uwezo Oh, wa Nguvu ya Mungu ishuke. Nguvu ya Mungu ishuke. Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu ishuke. Nguvu ya Mungu ishuke. Kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ishuke. Vifungo vinakatika. Nguvu ya Mungu ishuke. Milango ya Mungu ishuke. haitaliweza. Nguvu za Mungu ziwashike tena. Fanye Yesu. Yeyuka Tenda papa. kwa damu ya Yesu. Tumechoka. Nguvu ya Mungu ishuke juu ya shida. Tumechoka. Kwa jina la Yesu. Tumechoka. Kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu kwa wapi? Arabosekete. Roho ya kanisa. Kwa damu ya Bwana Kondoo. Tumechoka. Kwa damu ya Bwana Kondoo. Tumeshindwa. Na kuyalisha. Lakini roho wa Ewe roho ya neema, uvimbe. roho wa kanisa, Ewe roho ya kansa. katuwezeshe Bwana. Ewe roho ya maumivu. Katuwezeshe Mungu. Ewe roho ya goita. Katuwezeshe Papa. Toka juu yake. Roho wa Adui kanisa. wapigwe. Kono la adui Tuwezeshe. chomoka. Zipigwe. Chomoka. Zote zipigwe. Tuwezeshe. Ngome Tuwezeshe zipigwe. Bwana. Misiba Roho ipigwe. wa neema. Maradhi yapigwe. Roho Kila uchafu Hatutashinda. ipigwe. Receive the Na power ule Katika hatashindwa. jina la of Holy Yesu. Spirit. Na huyu Katika hatashindwa. jina la Be Yesu. Sisi sote hapa Kubali Mungu. hatutashindwa Kubali kwa Mungu. sababu tulinunuliwa kwa ile Kubali Mungu. damu ya bei Kubali kali, Mungu. kazi ya msalaba. Kubali Jehova. Tuko huru, Kubali tuko Mungu. huru sisi, tuko huru, hatutashindwa sisi, hatushindwi Kubali bado Yesu. na hatutashindwa daima, Kubali Yesu. maana roho wa neema, Katika jina la roho Yesu. wa kanisa, Katika roho jina la Yesu. mtukufu, Hallelujah. roho atendaye kazi Hallelujah. yuko pamoja nasi. Hallelujah. Yesu, asante. Tuko hapa Bwana, tuko hapa Kristo, tusaidie Mungu, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Mungu, tusaidie Bwana, tusaidie Kristo, tusaidie Baba. Haleluya. Moka kwa moto. Toka katika Roho ya jina la Yesu. magonjwa Toka katika ya jina la Yesu. uzazi chomoka kwa moto. Jina la Yesu. Roho ya ugonjwa wa Toka katika diabesi jina la Yesu. chomoka kwa moto. Tunakushambulia katika Roho jina ya la Yesu. kansa, Ondoka. roho ya Ondoka. ugonjwa wa ini Ondoka. chomoka. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, Ndio, kwa jina la Yesu, ndio, kwa jina la Yesu, ndio. kwa jina la Yesu, Jina. Mwache huru, mwache kwa huru, jina la Yesu, mwache huru, mwache huru, kwa jina la mwache Yesu, huru, mwache huru. Mwachie, mwachie, mwachie. Roho ya umaskini kwa Katika jina la jina Yesu, uliyetupwa juu yake, kwa jina la Yesu, roho ya umaskini kwa jina la Yesu, uliyetupwa juu yake, kwa jina la Yesu, natuma moto kwa wa jina la Bwana, Yesu, moto wa kwa Bwana, jina la Yesu, moto ulao kwa jina la Yesu, ukaachiliwe kwa jina la Yesu, kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu, kwenye nafsi yako, kwa jina la kwenye Yesu, biashara zako, kwa jina la Yesu, nafsi yako ile nje, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho kwa zote jina la Yesu, zikapigwa kwa kwa moto. jina la Yesu. Ay, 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 ay. Oh, yes. Bwana kufungue, Yes. neema ya kufunguliwa iwe juu yako, Yes. neema ya kuponywa iwe juu yako, Yes. nguvu ya uponyaji iwe juu yako, Ndio. nguvu ya neema iwe juu yako, Ndio. Jina la Yesu. nguvu ya kufunguliwa iwe juu yako, Ndio. Jina la Yesu. nguvu ya kuponywa iwe juu yako. Ndio. Jina la Yesu. Kila kamba ulizofungwa, kila kamba zilizofunga maisha yako, Katika jina la Yesu. kila kamba zilizofunga maisha Kwa yako, jina la Yesu. kila kamba zilizofunga Kwa maisha jina la yako, Yesu. zikatike, zikatike, Kwa zikatike, jina la zikatike, Yesu. Jina la Yesu. zikatike, Kwa jina la zikatike, Yesu. zikatike, zikatike, Kwa jina la Yesu. zikatike, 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 Kwa jina la Yesu. zikatike, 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 kwa damu ya Yesu, Kwa jina la kwa Yesu. damu ya Yesu, Kwa jina la Yesu. kamba za kuzimu, Kwa jina la Yesu. kamba za kuzimu, Kwa jina la Yesu. zikatike, Kwa jina la Yesu. roho ya mauti katike, Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. kila kamba, Kwa kila jina kamba, la Yesu. vifungo vyote vifunguke, vifunguke, vifungo vya mauti, Katika vifungo jina vya la mauti, Yesu. toka juu yake, toka juu yake. Ushuhuda. Leo ni jioni ya ushuhuda. Ushuhuda wako Kwa damu ya Mwana Mungu Kondoo. udhihirike juu ya Kwa damu ya taifa. Mwana Kondoo. Katika jina Kwa la damu ya Yesu. Mwana Kondoo. Katika jina la Yesu. Bwana kuponya. Ongoa Ay, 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 marasi. ay, Tembea Roho Mtakatifu. Ongoa sita. Ya, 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 Ondoa ya, hizo ya, vitu, ya, ondoa. Ondoa hayo mapepo, ondoa. Ondoa wewe kifo, ondoa. Ondoa hiyo nguvu ya kuzimu, ondoa. Neema. Kwa jina la Yesu, Neema ya Bwana. kwa jina la Yesu, Neema ya Bwana. gusa watu wako Neema ya Bwana. Yesu. Gusa watu wako Neema ya Bwana. Roho. Gusa watu wako Bwana. Mkubwa. Gusa watu wako Maajabu Bwana. yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Itendeke. Katika jina Na la Yesu. ibilisi afumbe kinywa, Yesu. na ibilisi afumbe kinywa
na moto wa Roho Takatifu we hapa tembe ugusi. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Nyosha mikono yako nitamke neno la Mungu juu yako. Roho ya uharibifu ikatengwe mbali na wewe. Hallelujah. Roho ya mateso ikatengwe mbali na wewe. Kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 12 mstari wa 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya mwana kondoo na kutangazia ushindi. Hallelujah. Kwa damu ya mwana kondoo na kutangazia ushindi. Kwa damu ya mwana kondoo na kutangazia ushindi. Hautakufa bali utaishi. Hallelujah. Natangaza hautakufa bali utaishi. Utainuka tena. Unainuka tena. Yeah. Afya yako inainuka tena. Uchumi wako unainuka tena. Amen. Maisha yako yanainuka tena. Amen. Huduma yako inainuka tena. Hallelujah. Hautashikiliwa na mauti tena. Utakanyaga maadui zako tena kwa jina la Yesu. Waliotangaza mauti juu yako utashuhudia wakifa na wewe ukibaki salama. Oh, yes. Pokea uwezo. Amen, amen, amen. Pokea nguvu ya kushinda. Amen. Pokea nguvu ya ushindi. Amen. Pokea neema ya kupenya. Amen. Milima ikaanguke mbele yako. Milima ikaondoke mbele yako. Milima ya mauti ikaondoke mbele yako. Milima ya kukataliwa ikaondoke mbele yako. Milima ya kufeli ikaondoke mbele yako. Milima ya kushindwa ikaondoke mbele yako. Bwana kuinua tena. Yeah. Bwana kuinua tena. Hallelujah. Bwana kuinua tena. Bwana kuinua tena. Bwana kuinua tena. Amen. Pokea kuinuliwa. Pokea kuinuliwa tena. Jina lako ninaliinua tena. Jina lako likainuliwe tena. Maisha yako yakainuliwe tena. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Vigelegele. Orobo saka. Repopo sekete. Ay. Yanda karaba sekenderebo ya fafareki nishikia. Hallelujah. Ay. Sante Roho Mtakatifu. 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 Sante Roho Mtakatifu.
Sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu, kwa damu ya mwanakondoo. Heshima na utukufu vina wewe. Sante kwa kicheko kilichorejea. Sikia nikwambie neno la mwisho. Biblia inasema Yesu alipokuwa anaenda msalabani, alipoutazama msalaba, aliushangilia msalaba. Biblia inasema aliushangilia msalaba. Hakushangilia msalaba kwa maana ya mateso. Hakushangilia msalaba kwa maana ya mateso. Alishangilia kile kitakachotokea baada ya msalaba. Alishangilia matokeo baada ya msalaba. Alishangilia matokeo baada ya msalaba. Hallelujah. Tunapomshangilia Roho Mtakatifu, haijalishi dakika hii hujaona, baada ya dakika moja unashangilia matokeo ya hiki kitu kimefanyika. Shangilia kwa jina la Yesu aliye hai. Lobo seketera. Shangilia kutoka utumwani. Shangilia kutoka utumwani. Shangilia kutoka kwenye mauti. Shangilia kutoka kwenye mauti kwa damu ya mwanakondoo. Shangilia kutoka kwenye mauti. Aliushangilia msalaba. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Whoa. Yeah.